maeneo ya Nairobi, Pwani, Mlima Kenya ya nguvu umeme zilizotatiza shughuli katika maeneo mengi. Taarifa ya kampuni ya umeme Kenya Power inasema kuwa hitilafu hii imesababishwa na kutatizika kwa mitambo inayotoa umeme, japo ikatoa hakikisho kwa juhudi zinafanywa kuhakikisha kuwa shughuli zinarejea kama kawaida. Wakazi wa maeneo haya wamekosa umeme tangu saa 5 asubuhi ya leo.